Nahisi njaa. Kwani saa ngapi? Za saba. Acha nikatoe pesa juu sahii sina cash. Acha nikatoe. Utakula nyama? Nitakula nyama. Ah, sawa. Acha nikatoe pesa. Just as you know. So, I'm going to go to the house. So, I'm going to go to the house. So, by the way, I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Una sunda tu hapo. Unaona hiyo harufu ya nyanyinyo? Yufanya mosquito zinahepa. Wallahi vibaya sana. Sasa acha ndajaribu. Jaribu hiyo story. Alafu wewe utaniambia tu. Wewe sitachekiana mazoe. Wewe utapata na baadaye. Acha vitu hizi hapa. Mkidhani zinanuka nuka kia. Sunda hizo alafu utajua. Acha mzisunde. Sasa utanichapia. Wazi. Na du nini? Niko tu nimeingiza kichwa tu. Hebu kuja uone mzee anakuchungulia hapa. Nimeingiza kichwa. Nini? Buta nini? Unajua mzee? Nipanye plani imeingia hapa. Acha nikuache hapa.